wala hii na hii wala hii ina ardhi naiee naiee taa hata naiee hata Mafi sadi abaya Fida ware Lia anda Tai Haru saiki Kuela tarina Nana laki pika Nana fi Nana Omaru kurusa Kinti Otolari Miyaki
Ali hama ba? Iya ta. Apa? Naji ada? Iya. Oda, when Hadi? Nah, nah. Umba. Thank you.
away! La la. Mi Buddha, mi ba. Yeah. Lilai me bu. Naya. Oh. Lilai me bu. Me bu da. Hati. Oh. Anna, when had he?